Kwenye hili la uzinduzi wa hospitali ya wilaya ya Kasi limewekwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 15 mwezi wa 7 2024. Makofi na vigelegele. Nataka niwape hongera sana sana sana. Hospitali ni nzuri, huduma ni nzuri. Nimekwenda kutembea mle, nimekuta mambo ni mazuri mno. Wito wangu kwenu ndugu wananchi ni kutunza hospitali yenu. Ile ni hospitali yenu wala si ya mtu mwingine yote. Ninyi ndio tumwasogezea huduma zile. Itumieni, itunzeni ile hospitali na yenyewe ipate kuwatunza. Lakini la pili, nitakuwepo ndani ya mkoa huu kwa siku kama tatu hivi kuanzia leo, kesho na kesho kutwa. Nitafanya kazi kadhaa za kuzindua, kuweka mawe ya msingi na kukagua miradi mbalimbali niliyopangiwa. Na kama nilivyosema, nimeshaanza na hospitali kazi ya kwanza. Lakini pia nimekuja kuona jinsi uwekezaji tunaofanya katika serikali huko za mitaa na wilaya, jinsi utekelezaji unavyofanyika. Na pale nimeridhishwa na jinsi fedha zinavyotumika kuleta maendeleo ya watu. Tunamshukuru Mama Samia kufika hapa kuja kutuona na kutuangalia na kutujengea hii hospitali yetu na kuja kuizindua. Tunamshukuru sana, tunaomba matibabu. Tulikuwa tunafuatilia Sumbawanga mtakizidiwa, lakini sasa hivi tunatibiwa hapa. Kwetu tunampongeza, tunamshukuru sana. Hata kina mama ambao walikuwa wajawazito walikuwa wanasumbuka sana, lakini kwa kusogeza huduma hii hapa akina mama anajifungua salama na vyombo vya kisasa viko hapa. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa.